Madam. Sasa. Okay. Nimekosa. Kama wanafunzi wajafanya kazi vizuri na nilewa. Hawa utabidi utawaita. Wote wakuja hapa. Tutawaadhibu kwa sababu hii sio mara ya kwanza wamefanya hiyo kazi mbovu. Na wanafanya tu kazi mbovu kila mara. Ndio, hiyo hatutaki. Hapana namba ya nini? Wewe ni mtoto mgani wewe? Hebu kuja kwanza hapa tuende kwa mwalimu. Kwenye mbori ya kijana. Kijana hichi. Mwalimu, akakasirika hapa ni hapo anajua jibu. Madam niambie ilikuwa ni nani anajua jibu. Haya nyamaza. Madam mwalimu huyu. Mwalimu tulikuwa kwa darasa mimi nafunza biology. Nono kijana huyu anasenda isenda simbiana. Wewe ndiye. Msore yuno. Na chaka kwa sababu smile kidogo. Na ngoona kocha hasina notebook class. Wewe watu karibia madam. Kocha hasina notebook class. Ongea huko bwana. Kocha hasina notebook class. Nono nembone mbawa assignment ni ndura. Nono ninge nishine na kando wadana bali mwalimu nipeko na mwalimu mina kutu bali you are beautiful. Oino sabi mwalimu, oino amba mwalimu mgeni na amba kwenye mwalimu nilikuwa nataka ni consult tukifika nyumbani mpigenge tu mtu. Ewe nyo kwanza kuna ni mwaka mwalimu sikuli mwono ita. Nikuuliza namba ya nikuuliza maswali. Ya hata masikio t-shirt benyama. Ona vila amifunga jiri. Ni mkorofi mwini. Wewe kwa nini unajipenda kusumbua hivyo? Wazali watu wanafaa walitu hapa. Halose mwalimu na halose tawe. Unayo gari unyawenya mwalimu nonono ne poko lako la kulia. Mimi mate mbe. Wewe kama unataka wewe uende usumbuane na wanafunzi wenzako huko. Kwa nini unataka walimu kwa wewe unaona kama walimu wengine hawako kwa hiyo. Kaka yako ni mjinga namna gani? Nenda nyumbani. Leta. Mimi sina hata nyumbani. Eh, hey, yule aende nyumbani. Kwenda uende ulete mzazi. Kwenda ulete mzazi. Kama kwa kanuni sasa kuja kurenya msikuli mno. Ni maneno wazazi. Madam kuja kwanza nikamba. Madam mimi naema stage hii. Ni siku nyingine usikie mwalimu wa kwanza. Madam pia wewe. Cheo roshi huyu mgorofu. Tunaema sikio. Aenda. Mwamchinga hii.